Baba mzazi wa mshambuliaji wa park ya Ugiriki na naoza wa timu ya taifa ya Tanzania, Bwana Samata. Mzee Ali Samata amesema anamdai nyota huyo shilingi ELFU40 kwa kosa la kukosa penalti mbili akiwa na klabu yake ya park. Mzee Ali Samata ameweka utaratibu katika suala la upigaji wa penalty kwa watoto wake wawili wanaocheza soka, akiwepo Bwana Samata anayecheza barani Ulaya na kaka yake Mohamed Samata ambaye anacheza nchini Tanzania katika klabu ya Ken Gold FC inayoshiriki championship. Kwa Bwana Samata anayecheza Ulaya, kila akikosa penalti moja anatakiwa kumlipa mzee wake Ali Samata shilingi 20,000. Lakini kwa huyu kaka yake ambaye anachezea Tanzania, Mohamed Samata, yeye akikosa penalti anatakiwa amlipe shilingi 10,000 mzee wake huyo. Kabla ya michuano ya AFCON mwaka 2023, Mwana Samata aliwahi kukosa penalti moja akiwa na PAOK. Na baada ya kurejea katika klabu yake baada ya michuano hiyo kuisha, akakosa penalti nyingine. Hivyo mpaka sasa anadaiwa shilingi 40,000. Ambapo mzee Ali Samata amesema mbwana anajua utaratibu. Akirudi Tanzania atatoa hela hiyo bila hata ya kukumbushwa.